Na mtazamaji, taarifa mpya zimeweza kutolewa na kiongozi huyu maarufu kuwa hakuna maandamano yote ikulu, ila ilikuwa vitisho baridi vya Raila. Kwa muda wiki mbili zilizopita, timu ya Azimio imesalia kuhesabu kura baada ya Raila Odinga kuipa serikali ya William Ruto wiki mbili kujibu madai yake kabla ya kuongoza wafuasi wake kuvamia ikulu katika harakati za kitaifa. Juzi tu, Raila kwa mara nyingine tena alilipiza kisasi kwamba Ruto alikuwa na hadi usiku wa manane wa Jumatano, ambapo alisema kwamba ikiwa matakwa hayatatekelezwa, asubuhi ya Alhamisi atatoa maelekezo kwa wafuasi wake. Huku ukiukaji wa ratiba ukiwa umepita na wakati tayari ukisogea, wafuasi wa Azimio wanakosa utulivu wakisubiri Raila kutoa taarifa kama alivyoahidi. Kabla ya leo kulikuwa na ongezeko la maafisa wa polisi kwenye barabara kuu zinazoelekea ikulu ya Nairobi, huku maafisa wengine wa usalama vilevile wakitumwa katika nyumba za kulala wageni za serikali kote nchini. Hii ilikuwa kama hatua ya tahadhari ya utawala wa Ruto kujaribu kuzuia jaribio lolote la wafuasi wa Azimio kuingia ikulu. Huku kukiwa kuna upembuzi yakinifu unaoendelea kuhusiana na madai ya hatua ya Raila, baadhi ya wafuasi wake sasa wamehoji iwapo hatua hiyo ya halaiki imesitishwa na kwa nini Raila hajawasiliana kama walivyokubali mapema. Mapema leo, katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala alisema kwa mzaha kuwa maandamano aliyopanga Raila ni hewa moto, yani hot air tu, na ikiwa ameshindwa kufikia makao makuu ya DCI atafikiaje ikulu. Maandalizi haya ni moto. Ikiwa Raila hakuweza kufikia makao makuu ya DCI atafikia vipi ikulu? Cleophas Malala alisema. Basi hii ni kulingana na mambo mseto, na nikiweza kuyanukuu maneno yake, Cleophas Malala alisema hivi: "This maandamano is hot here. If Raila was unable to access the DCI headquarters, how will he access State House?"